Asante sana. Mimi ninaitwa Dennis Wanjala. Na mimi nina support George Natembea. Lakini mimi nimeshangaa sana kuona mama mmoja women rep wa Trans Nzoia County. Huyu mama yeye ni Mkalenjin. Eh? Ati anatuambia ameoleka kule kwa Waluya. Which at sisi hatukatai. Mapenzi haichagui kabila. Lakini wacha nikuambie wewe mama, wewe ulipigia William Samuel Ruto sababu yeye ni Mkalenjin. Wakati George Natembea anajaribu kuweka watoto wetu pamoja, wacha kuenda kuleta vitina za peni nane, vitina ambaye hakuna. Ati anakuja kusema eti governor Natembea eti apendi Wakalenjin. Mimi nataka kuambia jamii ya Wakalenjin ambayo wanaishi Trans Nzoia, governor Natembea anapenda sana watu wa Trans Nzoia na anapenda Wakalenjin zaidi. Na tumekaa kwa amani kwa hii miaka yote. Sisi Waluya hatupendi kufurugana na mtu. Ndio naona Mungu aliweza kutuweka pamoja a lot of sub tribes. Kuna Wakalenjin, kuna Wasabaot, kuna Wakikuyu na tujai pigana. Huyu mama anataka kuleta vita kati ya Wakalenjin na Waluya. Na governor Natembea, yeye agenda yake ni moja. Wakati Wakalenjin wanapigia William Ruto kura sa block, wakati Wajaluo wanapigia Raila Odinga kura sa block, wakati Wakamba wanapigia Kalonzo Musyoka kura sa block, wakati ikifika masaa ya Waluya kushikana, kwani Mkalenjin hakuna shida gani na Muluya akishikana? Mimi nataka kuambia women rep huyu, wewe umekosa kazi. Na wewe nasikia uko na bwana Muluya. Huyu bwana yako ni kama ameshindwa kukupea mimba. Wewe ukuja mimi nikupee mimba, ukae chini, wache kusumbua. Sasa tutaki ujinga bwana. Round hii tumesema Waluya lazima waeke kura kwa ballot moja 2027. Ballot moja. Wakati meza iko hapo tuna bargain. Tunataka kubagainia watoto wetu waache kufanya watchman, waache kufanya maid, waache kufanya kazi ya mjengo, wafanye kazi ya maana. Wakati Wakalenjin unafanya kazi ya maana, wanapewa kazi ya jeshi, unapewa kazi ya polisi. Sisi tumekataliwa watchman na maid. Sisi hatutaki ujinga bwana. Nataka kuambia huyo mama huyo, women rep wa Trans Nzoia. Nataka kupole, usilubwebo ile tai. We are not going to allow stupidity. Kabila zingine, mbona Waluya wakianzanga kuongea maneno ya unity, mtu anaanza kutuambia ati sisi ni wa kabila? Mimi nataka kuambia mtoto wetu George Natembea, usitishwe na mtu yoyote. Simama imara na peleka watoto wetu Canaan. Na kama utashindwa kuwapeleka Canaan George Natembea, uangalie nyuma. Mimi sikudangaji mtoto wetu, mimi nakusupport. Lakini ukiangalia nyuma, wewe hebuka kosa walo le nyuma. Ese hakuiche. Mimi ndakupiga zaidi. Sitaki, nataka upeleke watoto wetu Canaan. Na Canaan ni pale kwa William Ruto yomeza. Yomeza ya William Ruto ndio tunataka. Akidiscuss maneno ya 50% ya Wakalenjin, pia sisi 50% ya Waluya. Uyo mama, women rep, uachane na governor. Na uheshimu governor. Na mimi sikogopi kusema, we are majority, Bukusus are majority in Trans Nzoia County. Hata wewe kukupea hiyo kiti, tulikuonea huruma. Usikuje kutuletea ujinga. Hata 2027 tukikasirika tutakutoa uende nyumbani. Kwani kuna hapa maneno? Bwana tuache ujinga, lazima tutasimama na mtoto wetu George Natembea kwa vyote vile. Mimi nimesikia watu saa hii wananipigia masimu. Ati wananiambia, ati wataniua, ati Wetangula ataniua, eti niwachane kusupport George Natembea. Maacha niwaambie bwana, mimi nataka kuwapea hii taarifa. Kitu ambayo mimi sitaogopa ni kusupport mtoto wetu. Na kitu ingine, hata Yesu Kristo mwana wa Mungu angeogopa kupigwa mijereti na kupigwa msumari, angeuleta ufalme wa binguni. Sasa mimi nataka kuambia Dennis Wanjala huyu, ako tayari kama ni kuuawa sawa,
kama nukupigwa mijeredi, sawa. Lakini jamii ya Western, tuko tunaongozwa na George Natembea, jini ya George Natembea. Tuko tayari to make a sacrifice so that our people can be united. And I want to tell George Natembea, you must sacrifice yourself so that our people wanaweza fika Canaan. Canaan, lazima watu kidogo wakufe. Hiyo nayo tunajua. Hawafikangi wote, lazima watu kidogo wakufe, halafu Canaan tufike. Sasa kama mtu kama sisi, tuko tayari. Lazima Waluya wataungana, wapende wasipende. Na nilisema hii barabara ukisimama, tutakunyorosha utoke kwa barabara sisi tupite. So mimi nasema ni asante, lakini nataka kuambia women rep wa Trans Nzoia akome governor wa Trans Nzoia. Ni kiongozi ambaye Mungu ametupatia kutupeleka Canaan. Asanteni.